ambaye amekomaa kisiasa, kimpango, hana hasira, hana chuki, hana mapendeleo, anafikiria kila Mkenya. Tukimweka kwa kiti, atajali, hata hao wapizani wetu watapata haki yao. Yeye hana hasira na mtu yeyote. Ujue Mswahili anasema hasira ni nini? Ukiweka mtu ako na hasira, atatukanyanga zote. Itakuwa ni hasara kubwa kwa Kenya. Tumpatie nafasi hiyo hasira yake irudi wapi? Chini. Mimi nataka kusema, kila jambo mnauliza tuwafanyie, inahitaji rasilimali, inahitaji wataalamu. Kama uko na chuki na Wakenya, utawacha wataalamu wale wangesaidia Wakenya, uende ukatafute wengine. Kama huna heshima kwa Wakenya, hautaheshimu mali yao. Pesa yao ya kazi utapeleka kando kando kujitajirisha na marafiki, na Wakenya wataenda bila huduma. Wapizani wetu wamekuwa ndani ya bunge na serikali kwa miaka 10 iliyopita. Kama hawakutenda wakati hiyo, hawataweza kutenda leo. Tumekubaliana. Yule ataweza kutenda ni mmoja tu. Ujiulize, ukiangalia pande hizo mbili, pande ya baba na mama, na pande hiyo ingine sitaji, ni gani unaweza amini kupigania na kusimamia haki yako na rasilimali yako? Ansa iko wazi. Kama mtu anawachwa kwa debate peke yake na hakumbuki ya kwamba mpizani wake sio Uhuru Muigai Kenyatta, mpizani wake ni Raila Amolo Odinga, ukiulizwa jina unajibu Uhuru, ukiulizwa mipango ya maendeleo unajibu nani? Wacha baba akuje amjibu kama kiongozi. Ile mipango yote tuko nayo ndani ya Azimio la Umoja. Sisi hatuna mipango ya wapizani, tuko na mipango kwa Mkenya. Hatuoni mpizani, tunaona Wakenya wote vile tutawafanyia kazi. Wamama mpo? Kwa safari ya kwanza tumekaribia hii kiti. Tushukuru ya kwamba Raila Amolo Odinga amejua nyumba haiwezi kuwa imekamilika bila mama. Mama anachunga watoto, anachunga vijana, anachunga wazee. Mama analeta amani kwa nyumba. Mama ndiye mambo yote, wale hawaelewi lakini baba anaelewa. Mimi namuomba kura zenu zote, tusawasishe huduma Kenya, tusawasishe wa Kenya, tulete security. Sababu mtu anajali wa Kenya, security hawezi akasahau. Na ukumbuke hiyo mambo haifanywi bila kupambana na ufisadi. Kwa serikali ya baba, amenipatia kazi ya sheria na mambo ya kikatiba. Hiyo itanipeleka kupambana na wafisadi wote. Na kama unanielewa, sichezi na sicheki masaa ya kazi. Lakini hakuna mtu tutaonea. Wote sheria